Nachana mbaka basi, mbaka hizi kuna vitu vitafanyika kwenye moja na mbili kwa sababu magistrate, my brother, usio. Shika, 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 shika. Sikia, kuna watu wanaijua una akili wewe undani. Una akili wewe mnaijua? Tume wote. Mchaga unashinda Nchana, mfukono una laki afu unasema Sarado. Una akili wewe. Mlevi unauza nyumba ili weke shima bana tukupishka mau. Asema unajilusha di macho kwa una akili wewe. Peponi ya wendi no una akili wewe. Nyumbani ya wachi do, nyumbani ununu window. Watoto wakati, sangoja nikupe data. Nahisi una data, unataka kupost ujawasha data. Ukilewa kung fu master, unalilia mbapo umelewa fanta. Basi baridi kusanda. Yani faridi kubanda imezima imekata ya tunaza mahano tuwaze mle mle mwanzo ya mkuma ya umishi mzima afuwe nachana na maikimbili yani koya nachana sana mkana natoka nduki mkuki sishtuki masai sime na mkuki sinya nyuki ndo ni mbele wa samneksi utuzima wa sanganyagi Tukana, iguana, bando, na pambana Niko samneksi, zipo, nyama kama Leo ni kama yana, mito Kiyana, afu, kitambu, niko na slam na ngangana Ila mtoto kibaibwa, mtoto KB Sitaki madem, sitaki HIV Afu, mini donu, wala msijusha CV Yani HP, HP Wanopenda hip-hop, nyosha, mkono juu Sama yo Wanopenda hip-hop, nyosha, mkono juu Sama Tazama mbele na usiwe na woga katu Ila chunga, usije kwenyeza wake za watu Pua, tazama chini chukia kisikia shuzi Na kumbuka siku kifu na shimba kumbuta Domo, nina mimi kwa pauli zingo jificha Kwa sabu wakuna soji wa domo linaponza kicho Kikevu, nina nyo uonipi presha Hata kama ukiota ndevu eshima itabaki presha shingo Nyo koromelo anakuita baba na semu izitu Hata mwoneza kwa kutaba Kifua, nikipiga chuma na jona ili natapua Kazi yako nyingine kutunza siri Mikono, najua wana matumizi skatai Tende, tumbo Wendo nafanya tafute pesa Ila mbuna toki yadi, chuni uranyelesha na kiuno Kishina kwelezea ntumbuka Wasi kazi yako nini, labda tumulize faripupa Chini ndo nishinda takushuka Semu za siri, wendo nafanya watu nakufa Miku, mzewa masafu ya mbali Uwe mbwa linipa mula, linyutu takusha gali Makario, simalisi, simalisi Tepe, ebwana chane si chane Wanangu chane si chane Mtani simba, mtani yanga, na chukweza mtani kwao Mtani jembe, ila mina mini mtani mbao Sama pichala ndo mwaka na chamba chao Nene keki taku, kena pepa badili mkawewe Acha tani matuli ongeza ndondo Naisa kia chocha kike na babu katata dogu Akili za mshuba ndo matatizo ya wabongo Napenda kutoa kubwa, wapende kutoa Nipata kwa jani wa testu Mido yule dogo janja mbae kwa jima zesi Mbele teka nai Mido mafuta kibebe Ise kubonge mayai Iliza duwe kuwa mimi Nanacho nini Mapenza mezaliwa tanga ila mekulia Ukitukana mimi Umeshukweza mimi Tajikute na muliza babako Na unisia watu nani watu mtari Squeeze tungi chips ukija vibaya unaonga ugari Ni mwenye selewe inja akari Usishanee kona mlago getu natuna Kipenda uwe shwari kesho kule tema Nichagani mwago gali mwane kache kumba mboga Fana tema vizula Mbogo wache woga na ku Yo, kitambo, joti, niko na blaza mbele, amevaa koti Nipo samneksi mbele ya lodi, afu niko na umshamba abase na nile kodi Mbele na blaza, minafoka, niko na kibani, kama traza, na wajaza, kinasa Alafu samneksi wezi nguo wene kama ujapigwa vitasa Usilete fujo kama fujo Kuyo kama show me watoto hawa kumi mahomi Niko kiba igwa no mahomi Niko na mwenangu wana cheka jibwa kokolina Kwekana foka mchizi na chana swezi kutete mekona deka Na foka mchizi sipigi deki kudada deki Wezu kapiga deki dani ya deki Eyo ni chana
sichane Ichane sichane, wanangu chane sichane Naweza chana taa kapela Kama wamini, nenda ukamuliza tamtelela Sina mjua, baza yuko standi Alafu mambo ya kipumbavu mwenangu uwa sipendi Kani sija mtaja Kani sija mtaja Kani sija mtaja Marifa wanasema sija mtaza anifa Lakini fresh kizi nina chana mpaka sifa Wanabisha Mbado na chana linakatika Kana kina kuna sweta wala wabilika Ebwana nani sija mtaja Amuru Ebwana nani sija mtaja Alitoka jela mpaka lulu Leo sija mtaja amuru Nazidi foka freestyle yani mitindo hulu Mimi ni kama ndege na sio kunguru Nazidi chana takama si watozi ushuru Kitamu yani South Africa mkabulu Nani sija mtaja Nani sija mtaja Motokomu Batu Nimesikia moto ungasema maji Batu Ebana sika Ebana tuende Mistari ya tuwache waza ngoma Tuende Ebana Amu mnaungea na Sami sasa ungeze mda Kwa Sami na vitu vyangu ujiwe uzio Ebana niendele waza freestyle Mna enjoy kwanza Mnaagisa vinyaji Ebana embeka yo biti kidogo ni wagusio wanangu Mana wana enjoy ya uzio Tukichana mbaka subisi fresh Una kesha Maniga situna Ebwana nani sija mtaja Apo nani sija mtaja Ebwana nani sija mtaja Nani sija mtaja Yo Matuzi ya kituku Wanasema eti sija mtaja kijuku Sija pika mapilao Leo siku Mina sija mtaja esau Kuko kwa mulu Anatangaza movie Mini kuna sina hela Nakula tu duvi Leo minafanya tumaka muze Bwana nani sija mtaja Mudi Inaina noma muda wake na kumtaja sina budi Yesu Nazareti Matayo Mia hudi Aina noma na washa mchumbaa siwashi hudi Siamekufa Mwanangu Godzilla sala sala Leo nina ute spiti spai gala gala Kami mchizi na chini na gala gala Mulizeni mnusa kawa Bwana nani sija mtaja Batu Ebwana, chako ni chako kitala Sija mtaja bato kama kawa Chia biti Yaza na bato leza na kitala Pigeli kuwa Kitala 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 Ebwana kwaza we komando mgambo sinipige mkwala Kwaza niku nanunda mwenangu Kitala ni teacher na ficha katisha Aina noma mwenangu kitala Kwaza ni teacher ponajua kupika Ebwana kwaza sija mtaja mbaka bato Haa, baka mwanangu, hii naku Mchizi squeeze buku buku kwa ye supu supu na mwanga ya batu Sindo buku buku Nani sija mtaja Nesawa kijuguni mekutaja, acha wenge mwana Nani sija mtaja Yo, na mwaga maji, imekunyo soda siyo kunyaki Sati nafika zamu ya kigye ya bumadi Toka DSM, hile nasikia bumadi ya napenda Usani tozi, usani tozi Baka mrembu kiko jozi Ni kata, lakini fresh leo na mwona Kama faza, kwanza anadeshi Yani mbaka shaku shaku Ila ina noma, mbona biti negati Ute, ute Asante mudi Mambo, ulejoya mambo DJ Shika Stop to kick you, can you just push your visa? Then the people got to swear him with Jesus.
Kasuna Nigeria na Bamiza, Evima Maji Kasuna. Sema na mani, Bubi, muda tu wanangu wa matalent, nipo kwenye mdundo na kamua. Sina bari, wataka habari, utanajua flow zangu, kabari mtire mtire utapunua. Umekisi, mambo umezalini ya mblaze. Anamna, umesahau zizini makaburini. Tuheshimiana, niliaza kubana pua, ukanifuta kimya kimya, ukasema tulia. Sasa huku unapokitaka kuja mblaze. Kwanza, asante sana mheshimiwa diwani, watu libaki na mguu wangu hapa. Mheshimiwa diwani akaja kule nyuma akasema, wewe nyie vipi boss, sijaona. Kwa hiyo asante sana mheshimiwa kwa kutambua uwepo wetu. Shukrani sana. Na zawadi yako najua wewe ni mheshimiwa bunge mtarajiwa. Na zawadi yako ya nyimbo najua wewe lazima uwe mbunge tu. Unaficha ficha ila siri zipo nazo. Wasanii wako. Na nyimbo tumesha kuandalia. Kazi kwako. Kwa mbunge chukua. Nimesha sikia story na mimi mbea. Okay. Kidogo. Nichana kidogo. Hebu nichane kidogo. Nichane bila kuchana kidogo tu. Nino ni mchane. Bila usizidi. Sikiliza kwanza mimi mtaza wangu juu yosu. Aso moja. Geto koko na gaa usio. Nisa kuongelea hayo kwa sababu hizi ni sehemu za starehe mzee. Lakini mimi nayotajua na u vipi? Kweli. Geto tulali mpaka tulale miguu. Basi. Kamsha. Tuzetu mwanangu. Umekisi kataka ni mchane mwanangu. Nikimchane kwani mtakuwa na mama. Ola, ni mchane nisi. Ni mchane nisi mchane. Mchane. Huyu ni shetani ya mkengia iblisi. Mwani mkijiboi leo wa kuchane mkisi. Kwanza mfaa cheni. Yari hapo alipa nyumbani ana madeni. Amevaa shati ya mistari. Lakini shuleni alikosa tabu kali. Ana mambo ya kisichana, huyu mwanaume mzima hawezi kuvaa mondo ya kumbana. Chini amevaa buti. Lakini mchizi sio kuruti. Leo ni mfanye kama yule ambaruti. Mwana mchane si mchane jamani, mchane si mchane. Mchane. Kazi, ni mchane si mchane, useni ni mchane si mchane. Sikia, yo, ameshika maiki ila aongei. Amekunywa mbege. Mchizi excuse anacheza rege. Ila kwa mtani kwa unasikia anacheza rege. Sasa mdogo wangu. Basi mdogo wangu endeleza. Tutapigana. Wewe endeleza. Majesty ninja. Ukisema majesty mnasema ninja. Majesty. Majesty. Ukisema majesty mnasema ninja. Majesty. Twende. Twende. Sikia. Hata my MC is kama gabeji. Sikia, niko hapa nimefua sweta na MC. Nimekunya mpenzi ya tupia hata kibegi. Nimekumana slegi legi. Cheki mchizi nikija hapa utawepiga target. Wana nita ninja na chinja. My MC wakija mithiri ya noti na wakunja. Wakija na wakunja. Sikia, mindo ninja pesi pigi mateke. Mimi so mteke ni mkabu. Mchizi ukija hapa na kupiga na ngumi na ucheki. Sina gata mbabu. Na wapa shavu, hey. Au ni wapa kisogo. Mata selewi na chana ni chane. Sana wanama mchane kidogo, hey. Chane kiswahili ama ni chane kidogo, hey. Chane kasimba ama ni chane kapogo. Yeah. Wanauliza what is next, hey. Ajui kama mchizi nishatimba hapa sub next. Yeah. Niko hapa bele mwana kudisema ya nasikio wakariyagi. Kafesi, wase mdu nataka fesi moja tu. Kafesi. Nataka fesi. Yeah. Majesty ninja. Yeah. Skip. Yeah. Nyonge duwane tishuwa kakamba. Yapu kichana ya kiyono utimua mbio. Na ukitoa venye story za uchi. Uchi wenye marifa ni udo tofunua kwe vitabu. Ujua mbaya wa ukweli bwana. Mko kwenye sauti za busara. Na uyo utumu wa uongo wa hadithi. Nifano nakuta mko kwenye sauti za busara. Wana ni filter za jicho na jicho lili. Mlako maficho mina mdomo wangu. Tiki haipari kulisha keki na jamiya wangu itaji. Yona kendo mamali. Kato vita za kifaru kwa jika. Na kwanga mfaume na kwa uwa mpaka watu. Na uishi kwa mgombo wa tembo. Anapakwa rangi punda milia. Na atabeba mzigo wa puta. Kadukiza miya. Sina mwonekano wa kista acha kende. Mwenye mwonekano huo brother. Soni kama na mapepe pepe. Wana mituma nusende weme. Lama wana mituma wa mtende weme. Sio watu ila watu no wa hudi. Paka kiasi ya kujenga maskani kwenye sero. Yeah. Pika kelele kama jesu.
majesty mzee. Hausu. Wayaga. Mzee mzee. I don't lie. Baby girl, I come to town. I don't Asante. Nomba niwaambie tena. Bado tunaoza ya wasanii wengi. Kuna Jerry. Atapanda tena wana hip hop watarudi tena jukwaani. Tena kwa mara nyingine kabisa. Na bado kuna wengine wako ndani hawajaisha wengi sana. Show inaendelea. Na bado kuna wasanii tunafanya surprise ya kupanda jukwaani. Wako hapa watapanda. Ila kwa wakati huu sasa Sami. Kwa wakati huu sasa, kwa wakati huu sasa, kwa heshima na taazima, Mbani
Mheshimiwa. Mheshimiwa, hebu naomba kidogo utokeni. Mheshimiwa Keri Zesani niongee. Utokeni. Kama tukazuia tumsipite. Hebu naomba waambao wanaishi wanahitaji kukaa sehemu rasmi. Hebu wakaileka moja basi. Maana imekuwa kuna prokushani hapa. Kitu kikubwa twende na muda. Eh, kitu kikubwa twende na muda. Asa jomba. Alu. DJ. DJ, DJ. Kuwa busy na mambo yako, achana na watu mzee. Benoni. Benoni online. Mheshimiwa, kwa heshima na taazima na jopo lako na mkurugenzi mkuu wa Njonga, tunaomba utangulizane naye hapa kwa ajili na jopo lako zima. Sogea hapa kwa ajili ya kubonyeza kitufe. Benoni, tunakuomba hapa uje usimame na wageni rasmi. Izindulie video yako. Benoni, tunakuomba hapa mbele. Benoni, tunakuomba hapa mbele. Wanapenda kumwita Nonilo Mantiki. Jamani, naomba production hapa zipungue. Hawa. Acha nibadilishe mwelekeo. Mimi sisemi kwanza, nataka kuna mtu aseme kabla yangu. Wewe kijana, hii mikono yani kama una dawa yani una wasiwasi nini? Hebu nikaribishe wewe mwenyewe. Habari zenu? Ni safi. Diwani safi. Kwa heshima diwani, nakaribisha aweze kuzindua video yangu. Karibu diwani. Pigieni makofi. Ukweli kabisa, mimi napenda wote wenye kadi. Jamani, tunaomba kwa heshima na taazima, watu waliopewa kadi, watu waliopewa kadi huko ndani, msiogope, waliopewa kadi huko ndani mpo zaidi ya 100, waliopewa kadi huko ndani. Jamani, naamini mna kadi watu humu ndani. Ni wakati huu peke yake hautatokea mwingine. Yaani tuliweza kuwa na msanii mkubwa sana nchini, alitoka Dodoma, sio Dar. Inawezekana. Lakini mjue kuwa sasa makao makuu ya nchi yako Dodoma. Serikali imehamisha Dodoma tayari. Kibaigwa ni miongoni mwa vitongoji vya jiji la Dodoma. Tunaweza tukitambua nafasi yetu kuwa na msanii au wasanii wakubwa kutoka Kibaigwa. Naomba nikuambieni, huyu sio wa kwanza kati ya wale ambao nimejaribu sana kwa support. Leo tunaye msanii wetu huyu, naomba tumuunge mkono ili kesho na kesho kutwa tuwe na msanii mkubwa nchini kutoka Kibaigwa. Inawezekana. Kwa ni kuombeni
ninyi wenzangu ambaye mmekuja huku, tumepewa heshima ya kuzindua hii video. Akwe bato mimi nakuheshimu, umesikia bato? Tumsupporti huyu. Lakini na ninyi ambaye mmekaa huku, yana kuheshimu kama baza, yani sasa hivi. Pia tumsupporti kijana wetu. Kwa kumsupporti huyu, tunachotaka kufanya hapa, tunatamani kuona labda baada ya wiki moja tuanze kuona wimbo wa huyu kijana wangu. Wakumbuke hawa watu, zikumbuke hizi sura. Mimi na hakika kesho na kesho kutwa utakuwa mtu mkubwa tu. Basi usisahau kila hiki. Sasa niwaombe ndugu zangu wa High Table, na wapeni heshima, kila mmoja atashika mic hapa. Anamsupporti kijana kwa namna gani? Mimi nitakuwa wa mwisho kwenu. Makofi mengi kwa diwani. Alafu eti, kabla sijawaambia hawa, kuna ambao hapa, tuchukulie mfano hawa vijana hapa jiko. Wewe una tofauti gani na shetani yani? Haya basi ni waacheni, hiyo tu nimewapeni kidogo. Jamani karibuni, sasa sijui nianze na nani. Anza na huyo huyo. Sister Rose. You're welcome. To my honor. Lakini pia naomba Mheshimiwa, umetufunga sheria era taka uanze wewe. Sisi sio sheria kuvuka kiwango cha unachoahidi wewe. Sasa mimi naanza kusema hela ndogo zaidi au nyingi zaidi, kumbe nakuwa na kuvuka. Naomba uanze Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tutafuata. Asante sana. Abu dada naye sijui sana. Yaani hivi vitakuwa picha la Kihindi. Sasa sikilizeni basi. Wewe kijana, nikikupa shilingi ngapi utafly? Laki mbili. Basi kwa sababu umechagua laki mbili nitakupa laki. Karibu Sister Rose. Asante. Kwa sababu sio sheria kumzidi mgeni rasmi, unaweza ukazidi. Na nitakuwa mtovu wa nidhamu kumzidi mheshimiwa diwani wangu wa kata. Mimi mama yake nitamtolea shilingi 1,050. Asante sana. Makofi mengi, makofi mengi kwa. Lakini mmeandaa mahali mnaandika au director? Naomba mic iende kwa meneja wa mamlaka ya maji Kibaini. Samani kidogo, naomba kidogo usikivu. Hebu msanii kidogo pembeni. Aliyeshika maiki ndio meneja wa mamlaka ya maji Kibaigwa. Kuanzia kesho, Kibaigwa hii hakuna mtaa utakuwa hauna maji. Kesha kamilisha kila kitu. Atasema mwenyewe. Sasa sema ya maji hapo, sema na unacho support kijana wetu. Karibu. Asante mheshimiwa. Mimi kwa sababu nami napenda Bongo Flava na ni mdau, namchangia 1,060. Asante. Makofi kwake. Asante sana. Asante meneja, nakushukuru. Lakini kwetu hapa Kibaigwa kuna kijana mmoja amechipukia, yuko vizuri. Unajua mimi ni waombe ndugu zangu, yaani haya maisha haya usitegemee watu wa kuheshimu wetu kwa sababu wewe unapiga watu wa kuheshimu wewe mkali, hayo mambo ya zamani. Kuna kijana mdogo anamiliki pesa kidogo. Jose, tafadhali. Okay. Kwa ajili ya kumsupporti mdogo wangu Beno, na mimi pia ni mdau wa muziki, afu ni mzoa burudani Kibaigwa.
na kwenda kumsupporti na mambo mengine mengi tunaendelea kuyafanya huko mbele. Tamchangia shilingi 50,000. Asante, asante na kofi kwake. Na kushukuru, na kushukuru sana. Sasa alafu na nyinyi simwe mnatulia kidogo. Sasa hivi mimi ndo nani ndo kila kitu. Baada ya kijana wangu Jose, nataka nirudishe mike kwa bwana Njwanga pamoja na ahadi ya kuwa hii video itachezwa kwenye television kadhaa, lakini huyu ni mdau, tena mdau, mdau paka kwenye siasa. Hebu samahani, naomba watu ambao hawamfahamu Njwanga, hebu nyoosha mkono kidogo wafahamu Njwanga. Wakutambue, pepea tu, punga mkono kidogo. Punga kidogo. Naomba niwaambieni, unaweza leo ukadharau, lakini niwaambieni ninachokijua. Yawezekana siku za mbele mkoje kukuta Njwanga akisimama hapa, mnaenda kwenye gari lake, mheshimiwa, mheshimiwa. Nafikiri, naamini iko siku anaweza akawa mheshimiwa mkubwa. Sio kwa level nilionayo mimi. Sasa hebu lete maneno. Anafanya interview katika TV zifuatazo. Moja, ITV. Tutampeleka Dar es Salaam kwa gharama zetu na kumrudisha Kibaigwa. Thank you. Kula na kulala. Tutampeleka Crowns TV ambapo assistant partner atakwenda kufanya interview moja. Tutampeleka kwa gharama zetu na kurudi. Kwa haraka haraka ni kama haiwezi kupungua na 4.5 au 5. Asante. Asante sana. Huyo ndo Njwanga bwana, director wa kampuni ya Njwanga. Baada ya hapo nimlete mwanangu sasa, binti yangu. Ukweli sikuwa namfahamu, ni leo tu nimemtambua mwanangu mwenyewe. Karibu sana. Kwa kumsapoti kaka angu, mdogo angu, tamsapoti kwa shilingi 35,000. Asante, asante sana mwanangu. Waliobaki nilikuacheni baada ya dada yenu, kwa sababu nimeona yani wanangu mliobaki mko na dada yenu, nikaona nimtangulize kwanza sister yenu. Sasa jamani, samahani kidogo, sio na watu wa nje ya mstari, lakini nataka niwape faida kidogo kwa wale ambao yani sio wana miaka mingi sana, yani sio na miaka ya 20-30 huko nyuma. Huyo binti aliyejitambulisha amesema jina la tatu. Hebu rudia mwanangu, jina la tatu. Kwa jina yangu naitwa Godriver Jeremia Maina. Ehe, la tatu ilo Maina. Sasa hao kina Maina kwao ni eneo la Sagala. Babu yao ndio waliokuwa mkisikia sijui mtemi, sijui nani mtemi nani, ndio wenye nchi hii. Hapa yuko na kaka yake. Yaani hawa ndio zamani sijui mvua haijeshi mnaenda kwa wao. Sasa yuko na kaka. Karibu kaka yake. Mambo jamani. Kupo. Yeye ni mshikaji wangu, rafiki yangu sana. Tunafanya michezo kibao. Ana ngoma yake hapo. Ngoma ya kwanza. Nafikiri ndio ngoma ya kwanza, sio? Mimi nitampa vitu viwili. Cha kwanza tamfanyia promo. Mjini kuna watu na majina jamani. Kuna mtu akiposti kitu kwenye social network, kuna trend sana.
Mechi ya kwanza nitakufanyia promo kwenye nyumba yako. Promo hiyo sitaifanya peke yangu. Mtu mmoja akamiliki. Mimi nakaa hapo jamani, ambaye kapo na trend sana mjini. Nani ambaye ifahamu? Si kesi. Tutakupa promo na mama. Kitu cha pili hapo fresh. Uidi kisela sokesi. Sasa kitu cha pili ndogo wangu hapa nani? Nasema F35. Sindio? Basi tutaliunga. Tutaliunga na mdogo wangu kama mheshimiwa diwani anavyosema. Tuna tabia kutawala sehemu. Mimi nitakupa F35. Asante, asante sana. Hebu rudia, hebu chuo kidogo hapo. Na nani, jina lako nani? Ah, hili mnalojiita. Majina yenu mimi sielewi. Ni mnalojiita. African Paul. Ah. Dipsy. Basi huyo anayeongea ni mtoto wa mdogo, dada yake ni mtoto wa mkubwa. Wanangu sana, asanteni sana. Hivi ndio ambaye alafu eti nyie ambaye huku nyuma mliambiwa mna kadi na mnazo, alafu mmefanyaje hivi? Mmefanyaje yani kwa kukaa? Haya maneno yenu ya siku hizi mimi yananishinda. Mmefanyaje mimi sijui. Mtakuja hapa. Sasa karibu, naona mike unayo. Kumbe. Asante sana mheshimiwa diwani. Oi, inakuaje? Kawa. Kwa majina naitwa Brightoni Herumani, ila almaarufu anapenda kuniita Brightoni Msafi. Huyu ndugu yangu. Hebu kidogo fanya mistari mmoja tu, mstari. Mstari mmoja sio? Eh. Yo. Na panchi chafu hadi hizo anavaa ndara. Ndeleni sendeleni. Yo. Dunia tapala bwa flifa ya takundekia. Ni Mungu wana maovu ya fayo ukisimulia. Nipe mchongo, zipe shavu na ugupa takuzibwa. Kamwe shetani we mokovu atakikesho na mwombea. Asante, asante, leto maneno. Beno ni kama ndugu yangu. Pia ni msanii zangu. Kwa hiyo sitashindwa kumpa support kwa chochote kile nitakachokuwa nacho. Mimi ndo mpa shilingi 10,000. Asante sana, asante sana. Mpe mwenzio. Sogea kwa pale. Kwa jina naitwa B.O.B. Micharazo. Beno ni mwanangu sana. Hebu basi mstari atakuwa. Hata hii video yake nimeshirikiana naye sana kwenye shoot. Nimebeba sana mabegi. Uongo huo. Sasa mimi nitamchangia kidogo. Nitamchangia shilingi 5,000. Asante sana, asante sana. Mpe mwenzio. Asante sana. Mheshimiwa diwani, kwa niaba yenu ama kwa mdogo wangu Beno, ikiwa naitwa Mzee Saleh Omari Mega hadi Zakari yako Ilala ndogo, nadhani mnaelewa mabega, tamchangia mdogo wangu shilingi 20,000. Asante, asante sana, asante sana. Kagulukila, kagulukila. Hebu niombe nani, kuna mtu, kuna mmoja, kuna MC maarufu sana hapa Kibaigo. Hebu naomba kwende pale, tunamsupportije kijana wetu. Ngoja, ngoja. Na mimi nina mistari, kwa hiyo kwanza nichana. Unaniruhusu? Yo, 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 nakuja, nakuja, nakuja. Na ni bora sana ukakutana na
Ngoja. Tamfunika Beno hata kwa ifani. Hivi, habari za jioni. Nikushukuru sana mheshimiwa Dioni kwa support kubwa ambayo umeifanya pamoja na wadau wote. Lakini jambo la msingi na la kupendeza zaidi ili tuweze kumweka vizuri kijana wetu Beno. Mimi nitakuomba wakati mwingine andaa tamasha. Mimi nitakupa vyombo vya muziki bure na ndio hivi hapa vinavyotumika. Muda wote na wakati wote andaa tamasha ambalo litakuchangia kuwezesha kutunisha mfuko. Vyombo vya muziki utakuja kuchukua bure na ndio hivi vinavyotumika. Asante sana. Ukichelewa kidogo mpaka mwezi Juni na ni mambo mengine kiongezeka tutakuwa tumenunua saundi nyingine. Sawa? Huyu karibu sana. Asante. Nakushukuru. Nakupongeza. Subiri kidogo. Hebu nisikilizeni kidogo. MC Kitalo. Hapana, mimi naomba asitoe hela. Lakini alichosema kwa maana ya kutoa vyombo vya muziki. Sasa naomba kwa ajili ya support yako. Lakini nikuombe basi wewe ni Muislamu. Kubali gharama nyingine nizibebe mimi, lakini wewe ubebe gharama ya muziki. Hebu tufanye tamasha la muziki wa kizazi kipya Kibaigwa, tufanyie kwenye uwanja wa mpira. Well and good, your team was excellent. Kwa sababu tuko watu wawili, tukifanya sound combination itakuwa vizuri. Jose the boss, kamuye. Na ukikataa itakuwa jeuri. Ni bora ukutane na walimwengu kutana na kuliko kukutana na wali maharaki. Ni hivi. Jose kuchagua. Kuna wali maharage na kuna walimwengu. Ukipenda ukutane na yupi? Walimwengu anasema afadhali. Bana, jukumu analotuma huyu mzee na imani tunaweza kulifanya sote wawili. Inawezekana? Ndio, ndio kwa pamoja. Tuko pamoja. Andaa siku, tarehe na wakati, njoo utuone. Subiri usiondoke. Wasanii wote. Niombe, sio lazima mchague. Mimi nimpendekeze Musa. Sam na majina yake yote, majina yenu mengi magumu. Hebu jaribu kukaa upande wa wasanii. Muone kuwa tufanye tamasha la muziki wa kizazi kipya kwenye uwanja wa mpira pale. Mimi nitabeba jukumu la kuona uwanja tunaupataje, vyombo vya muziki vimepatikana. Tuone tu. Mimi sio mjuzi sana wa haya mambo yenu, nyinyi ni vijana, lakini muone hilo tamasha linakaaje, tunalinogeshaje, ili tu na tuta njwanga pale. Hebu mpe mike jwanga. Sisi tutatoa matangazo bure na siku hiyo tutakuwa live mikoa mitano kupitia Star Time Channel namba 315. Asante sana. Mpe mike Dalozi, nini atatufanyia siku hiyo? Manake sasa unataka uchukue nafasi yangu leo, wewe sio MC. Makeup zile ukopendeza. Asante sana. Jamani, some next safi. Leo panapendeza, papendeza. Siku hiyo uwanja wa Amani utapendeza kama leo. Karibuni sana. Asante sana. Wasanii mliopo hapa na huko mbele, mko tayari? Ndio. Asante sana. Huyu bwana sisi ma MC wa kwenye sherehe, lakini ma MC wa kuendesha zile shughuli na anakuja MC wa nusu ndio msanii kafanyaje voice juna au yeye hapa ndo anaweza. Kwa hiyo huyu sasa tusikie na heri zake siku hii atakuepo katika kuwazungusha mjini kwenye kina gari wamepata wasanii. Sikia. Huyu sio mlokole. Mimi nitalifanya hilo free of charge. Sasa mheshimiwa diwani, unatuuliza si maswali tunakujibu. Naomba na wewe ujibu hili rahisi tu. Unajua Kiswahili unajua, lakini ongea hivi. Sema hivi, mjomba wangu ana mke kwa wingi. Nani shuleni niliondokaga zamani. Tamasha la muziki wa kizazi kipya uwanjani pale. Naomba mtulie kidogo. Stiko kote kambi. Wengi wananikubali, wengi wanitafakari. Miko yangu mistari manana tisha kama nyoka. Nina goji zaidi mzuka, mtu kulopoka. Wekei.com, dandi ya home. Mpenda pinga mafuwa, kini pambai kina kamua. I say, mini msanii, pia ni director.
ukiachia mbali masuala ya sanaa ya kuimba sio sana samani brother. Mimi ni mwigizaji na ni director ndo kazi yangu. Dada na kusupport kwa shilingi 30 naitwa Yusufu. Ni mgeni Kibaigwa. Kwenye container hapo kuna washikaji pale ngizegeza nyimbo. Ukinifika kesho utanikuta. Nichukua 30 yangu kwako. Asante. Asante sana, asante sana. Nakushukuru sana. Shukuru sana. Karibu. Asante. Jamani, kama mnavyonijua naitwa G-Boy au sio? Yale licha tu ya support zote. Cha kwanza kuonyesha support yangu nimefika hapa kwa sababu ya Beno au sio? Kitu cha kwanza anachotaka kusema, Diwani mpaka leo amefika hapa ananiulizia mimi kuimba. Ameniona sio zaidi ya mara 30 kwenye TV yake. Nadanganya? Ni kweli. Ni kweli. Kwa kitu ambacho nahakikisha ndugu zangu, najua wangapi ameniona kwenye TV zao mdani. Ni wengi sidio. Nilikuwa naongea na Beno nikamwambia hii video mchango wangu nitautoa na uwezo wa East Africa na Clouds TV. Itapigwa sio chini ya miezi 6. Itakuwa inaruka na nda uhakika. Najua Blaza Sami anajua, si ndio? Kwa East Africa TV kuna sister nilimba naye anaitwa Frida yuko pale, au sio? Kwa muda wote najua, yani na hicho kitu ninachokuwa nasubiri kuondoka nacho. Kwa hiyo ni support kubwa, pia tunashukuru kiongozi kwa sababu sometimes baka vijana wako tunaenda kutafuta muziki huko mbali, lakini kwa kitu ambacho mnakianzisha nimefurahi kusikia kwamba tutaenda pale uwanjani tutafanya kitu na mimi nitabaki, itakuwa niondoke kesho, nitabaki. Tunashukuru sana kwanza kwa hicho kitu kwa sababu ni kitu kikubwa. Kwa hiyo jamani tumshukuru sana kiongozi wetu. Makofi kidogo basi. Asante. Asante. Mchango ulioutoa ni mkubwa sana kuliko fedha, ni mkubwa sana. Nafahamu vizuri. Yule mwanzo anaitwa nani? Yule mimi majina yenu haya. Sele, sele, anaitwa kijana Alex Mchoro kama kaka Beno. Unaona nionyeshe mchango mmoja kwa support yetu kwa sababu ni familia ambayo yani niseme kama alafu mimi sijajua kama wewe ni kaka yake. Sikuwa najua. Jua ni jambo la kwanza sana. Yaani ni kitu kama kimoja ambacho kimetokea kuzalisha mambo makubwa sana. Oh. Yaani niseme kama heshima kubwa sana. Tunawashukuru sana wote. Wingi wote huko. Beno hapa. Oh, namshukuru sana Mr. Sam Lex. Hapa kuna Diwani, viongozi marafiki zako wa Beno wakuu. Oh, hata hivi kubwa tu kwenye kiwanda kikubwa kitakachoanzishwa ndani ya wilaya ya Kongo, kiwanda cha maziwa cha kwanza, vijana wa Kibaigwa. Nimetembea nao, nimeelekeza na wamefuata. Miezi michache mtawaona watakuwa madirector kwenye kiwanda kikubwa cha maziwa. Sasa samani bwana Njwanga, kuna mtu nataka tukumpandisha hapa. Hebu huyu mama alopendeza, hebu naomba simama. Mama maarufu kweli kweli hapa Kibaigwa. Nilimwacha mwishoni ili afunike. Naomba uzungumzie maiki ya kwangu, sio hiyo. Asante sana mheshimiwa. Katika nchi ya Nija. Alija Kopa. Napenda nimsapoti mama Beno. Kwa shilingi 50. Unaniangusha. Yaani msimpite mheshimiwa diwani. Basi natoa 99. Jamani, atatoa laki. Andika pale. Baada ya hapo niwashukuruni wote, lakini Sirinjo. Yaani amesema sasa hivi anatoa ngapi? 70 atakupa baadaye. Chukua nani? Jamani kwa mwenye mapenzi mema tafadhali. Mwangasi nimekuona. Afuni hawa mkuona. Endelea na burudani, asanteni sana. Sasa mbona umezima taa? Sasa wataona. Ah, ili waonekane kule. Jeni kwa huko. Yeah.
Sasa ndo mkae kimya ndo nani tunabonyeka nani? Jamani, jamani wote tunakuja nao. Wale ambao mnaweza mnaweza mkashika mkono wangu tunashirikiana. Kuna nikiangalia wewe ni wako. Haya. Haya. Mimi nasema kama mwanamke mshikaji wa mkutano. Amefanya mambo yote, tumeweza kufika eneo hili hapa la Sami Next Pub. Ameweza kunipa kipaji na mimi nimeweza kukizirisha kwenu yeye. Kibego tunaweza au sio? Eh, tunaweza DJ Chapa. Sio DJ Chapa. Sitokwenda kazini, nitabaki hapa nyumbani. Ila sitoka nani, nataka nikusaidie vikazi vya hapa nyumbani. Nabeba mtungi kwenye tumbo, tuelekee kisimani. Tena beba shungi kwenye shingo, tuelekee kisimani. Ana nimemisi sana viutani utani, tunapokuwa njiani kuelekea kisimani. Alijua Molana nikiwa mbali, ninavyokumisi yani wangu my mom. Mara umenivuta kidani, kidogo umenifinya kiutani. Mara umenipanda mgongoni, tena unajificha sikuoni. Oh bani wangu ni wewe. Say, oh bani wangu ni wewe. Wangu niwe, niwe, niwewe tu. Uwa mutima wangu niwe, niwe, niwewe tu. Tena tukiwa nyumbani, kusaki niwe pembeni. Mauna nifundisha kupika, nili kufanya kautani. Nili pufanya nimeungua, kumbo kwele ukakasilika. Tena tukiwa chumbani, michezo tutoni. Mami mbavu zangu unanivunja, unadekai mamami. Kikwazo kidogo, yeni sula yako unaiku. Mano menifuta kilani, kidogo menifinye kiutani. Mano menipanda mgogoni, tena unajificha siku oni. Umenipanda mgongoni, tena unajificha sikuoni. Waubani wangu ni wewe. Sema, sema. Hey. Waubani wangu ni wewe. Wamutima wangu ni we, ni we, ni wewe tu. Wamutima wangu ni we, ni we, ni wewe tu. Hey. Mke wangu, mke wangu, mke wangu, sema mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, mama mke wangu. Hey, una na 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 na. Hey, chaguo tule wapi ma? Apando nyumbani, mkataa kwa mtumwa, apando maskani. Ngoni, ukiteta chori tam tam, tika tuende wapi ma? Apando nyumbani, nikataa kwa mtumwa, apando maskani. Kukua kuna masakima, walaki nondoni. Ukipata kori tamtam, pigana majirani. Ukitaka kukaante, tuende Sami Next, mitungi mikazi, ama breakfast. Tuende Pakistani ma, tukaye tunywe. Nakamala chitamu, nilibike babu mama. Tukatumie, nakamadina,
tutapika nyumbani, usijaliwe habari za sizoni. Enda kwa msema kweli atakupatia, mami yenu nikasema kuhusu pesa sijali, nitampatia sidi za wongo movie. Enda kwa diwa mifano atakupatia, mami yenu nikasema kuhusu pesa sijali, nitampatia. Say, najua unapenda kupendeza sana. Say, unapenda kwa makali sana. Kisa kwa kifali, watakupatia, nitalipia. Kifani wevi nkupendeza. Sema, pokereno tojeleza, atakupatia. Say, nitalipia. Hey, hey, sabuwa tuende wapi mamu. Hapando nyumbani, mkataa kwa mtuma. Hapando maskani. Say, hukuwa kuna masakima, wala kinundoni. Ukitaka story tam tam, pigana machirani. Say, chaguwa chule wapi ma, hapando nyumbani. Mkataa kwa mtumwa, hapando maskani. Hukuwa kuna masakima, wala kinundoni. Ukitaka story tam tam, pigana machirani. Hey, tuongezani. Fuluke posa kichanja, enda kwa mama jate, atakupatia, sema, italipia. Say, mafuta mazuri sana, enda kwa Mr. Perfume, atakupatia, italipia. Say, Asana kwa Kebenon, makofi mengi sana. Makofi mengi sana kwa Kebenon. Amefanya kitu kizuri sana, ambacho ni tofauti kabisa kabisa. Tena siuta nguita kani,
Kitenzo yuko wapi? Aje Kitenzo, kama hayupo Kitenzo. Kama hayupo Kitenzo. Tafadhali sicha, tuko chini ya miguu yako. Uje kutupigia chorus hapa. Unashindwaje na uweze kushindwa? Ticha nitamuelekeza jinsi ya kuimba hiyo chorus. Aweze. Njoo ticha. Pia pio na kutuza inaruhusiwa. Tena na kutuza inaruhusiwa. Yapio na kutuza inaruhusiwa. Ticha kama utashindwa, sisi vijana wako tutaona kabisa shughuli inakuwa nzito. Sema yapio na kutuza inaruhusiwa. Yapio na kutuza inaruhusiwa. Sawa, nataka tuende wote kwa pamoja. Nisikilize kwanza afu tuende wote. Yapio na kutuza inaruhusiwa. Tena na kutuza inaruhusiwa. Yapio na kutuza inaruhusiwa. Tena na kutuza inaruhusiwa. Bwana tunashukuru. Tunaanza kuendeleza kwa present, naomba endelea pamoja kabla napanga nyimbo yangu pale kwa studio alafu napanga mwenyewe. Bwana, unajua mimi nimechana sana japokuwa sio ngoma zangu. Inspector sio. Majesty Ninja. Raundi ya kwanza nahisi kama aliniyeyusha hivi. Sasa nataka uanze uniulie. Wanasema busha kuna wajanja. Hivi mnamjua sungura nyie? Tuanze tu. Yeah. Majesty Ninja. Twende. Yeah. Yeah. Hold on. J. Yo. Again and again. Twende. Yeah. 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 Again and again, are you ready for the show? Tende, hapo. Nimejia mwanja zaidi kwa utependeze. Na auti sitoki audio kama fungu la mweshe. Yangiru na mwina swala, nena nyumba ya mashe. Auti lio pate na onyo kwa unafungu na waze. Hey! Nataka kazi, wakazi hondini. Mali toa hondini, ambako wacha wakazi ni wageni. Tena, nikiwa na kwangu wacha wakazi ni mgeni. Kidume mkikopa kazi, ndo ndakufa bila deni. Hey! Uyu shangaza, rishangaza kujinyonga. Na isina urimu nye nyunda, usinyamazi kuwapona. Chagui rangi kama ngozi ya kinyonga, kwani sijiko hatuna mpaka nianze kula unga. What? Kwandika nachohisi mmetunga, nikakumdismisa kwa kidismisi ukavunga. Hey. Karibu ture, acha hofu ya kufunga, tumebebelea utamu kama dishi la matunda. Hey. Ukubwa miaka lafu, pesa nimajaliwa. Indo truck yenye tinted mpaka site mila. Hata ikiwa sadaka, bado hamwezi kunira, mana stodeo ikansani ka sadaka. Tendo, chap chap yo, na kutuza na rusiwa. Yeah. Wote, na kutuza. Yapio na kutuza na rusiwa. Twende na ku yapio na kutuza na rusiwa. Majesty na kutuza na rusiwa. Twende tena na kutuza na rusiwa. Moja, mbili, tatu. Twende. Mimi na ujanja wa kijinga, mimi na ujinga wa kijanja. Najua mitaa mingi kadalali wa viwanja. Hey! Wa kibanja watameza kikauzu kisa rap ni safi na uwezi tema juu ya kiganja. Hey! Kitaka kuji next FC akitaka kuji next baro anaki ya penseri shabiki shabiki ya kiupendi tabiko na bikia bando hizi zama ndo hizi bila hirizi buwa ni vai kwenda ni ngai kwenda ni wai kwenda ni pai kwenda wakope kwenda ni dai na gongo wa dai na gongo wa sai nipi suri ni gongi na tai nipi kipaza ufone sifai na mwenye kiti anwa nikataa mana nipi juka suri na pao kina mechanzo zoli kutanze kapuni harafu udoko na chale mesele kachanzo zoli kuchinje huwane wata kuwari buwapone kuna miwane zoni kutokoe mato harafu usiwe na gare kahuna mipango bilago wapanyo huwake na choko bera sumere bila kumesa na Asema moja, bili, tatu, twende. Wanaume asifiwi kula ila kwa kazi za maana. Ingawa kula ni sifa ya mtu anayezifanya kazi sana. Mimi naamini kila kitu ni mipango ya Mungu. Napokikaza kuka failure ni mipango ya Bwana. Hey.
usicho na mwisho hata kijirudia. Nacho kugopa ni ile sura ya huo mwisho wa dunia. Na siku azirudi nyuma ndo tunazo kufia. Wamesahau kwa mwanzo ndo ule mwisho tunaukimbia. Ni mle mgonjwa sio kulea ugonjwa wake. Mtoto akinyia nkanawe sio kunyea ganja lake. Tunachukia makosa nkuchukia utumwa zaidi ya prison na zabao huishi kwa kusukumwa. Nachokitaji ni zaidi ya kushi melele. Wanataka kunshusha mkwezi nilifunzwa na Master Kedere. Wakati tajiri ni paka siwezi penda kelele. Maskini ni panya ambao tumeamua kujifunga kengele. Sikiliza, unaenjoy haya mambo mazee? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Oya, shika hivyo hivyo. Kuna kitu nilikuwa nataka kumwambia Majestic kitambo, tangia niko Davu sikuwa kumwambia. Nimwambie? Ewe kichwa cha wigi, kuwa kichwa ndindindi, mwisho uelewe makalio ndo kichwa cha gigi. Amini kwamba fita ndo kichwa cha widi, leo nimeamini Ronaldo alikuwa kichwa cha Madrid. Sister Dupe wewe kichwa kiwa na bleed. Hii ni kesi ya mauaji, sasa usiombe kuwa kichwa cha shahidi. Sikia, si unajiita kichwa cha pimbi, sio dasta wewe na akili ukitaka kichwa cha fidi. Nisafisha dawa na nita kichwa cha jiji, kusingekuwa na madawa ningeomba kichwa cha chidi. Nyumbani anasema kichwa ni dingi, ila mbona ana mke nje au chini ana vichwa vingi. Na kesha macho ananiita kichwa cha mlinzi, kichwa cha mimi sio kusizi, kichwa cha bibi. Smagi mchuzi wa pweza chini na kichwa cha ngisi. Niki mwenye minaji amekosa kichwa cha mbishi. Una vesi ka 10,000 so una kichwa cha tizi. Una vesi mbili unavimba, una kichwa cha chizi. Mistari kibao kana kichwa cha mwandishi. Kwa hiyo sinifate mtu mendo kichwa cha mwe. Jiboy ndo mchizi anachana bila yoyo. Basi Jiboy ndo mchizi anachana. Jiboy ndo mchizi anachana bila yoyo. Kumbe Jiboy ndo mchizi anachana. Nipe moja, shika hivyo hivyo. Nipe moja. Anakwambiaje? Tonde. Sikia. Yes. Snitch hanifai kitu. Tena snitch hanifai, hanifai kitu. Ndio maana sitaji marafiki wakubwa kiasi cha kumzidi Yesu. Tume. Wengine wana haso za utani, wengine wana haso tu mtani, ashakumba basika. Wengine wana haso za jadi, jembe hebu waletee utani, si utalogwa mtani jembe. Nenda kule deda deda mwanangu, nenda kule beba beba harafu. Abasi anajua kwamba mimi nimetokea Kibaigwa. Lakini mimi sometime huwa naenda dana ishi, si ndio? Ila dana kuna mitaa ambayo tunatokea. Mimi nataka niongelee mitaa ambayo tumetokea huko kati. Mwijue ikoje, si ndio? Sikia, mitaa inayotokea nuks tupu jinsi buku, usishangae kutoa jerofu ukapewa chips kuku. Mitaa inayotokea bado superstar fufu, watu wanataka wawowo, sio sura wala chuchu. Mitaa inayotokea kasi nema, hata ukijifanya chizi watu wanakuroga tena. Kando kenda geto imepenya, wazee wenye miguu mitatu ndo wanazunga kaa vilema. Ugali ndo unataki kula, kuna ndo tunavyoishi. Ukisikia muziki hapo unajua ukakimbilia polisi. Kula mbwa sonoma, wala sio uchizi. Mamba choma pia, kuna mishikaki mpaka ya fisi. Undo mtaa inayotokea, sajiulize ni wapi, ambako ticha analipwa na bado anaiba chaki. Mwanafunzi akitaka kuchapwa anasema hataki, siku akikubali ujue kavaa bukta kama lali. Ndio mitatu inayotokea, au sio? Oya, shika shika wanangu. Oya, ujenzi burudani zimewezeshwa na Sami. Mwazunguruke. Simetaka kuinjia wanetu? Basi mtuinjilishe na sisi. Zami ya Majesti, au zami ya nani? Ndio maana wanatapa kwa game ni watepe. Sitaki kuwafuta, acheni tu wasepe, ili wakigeuka wakute mimi sipo. Napiga zangu su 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 su. Mwana niko chimbo kitambo. Che. Najinoa noa. Ukiona nimepita harafu roho yako ina madoa doa. Sauo si ukanga, ni ukenge. Ridhiki hamkingi, tumebarikiwa. Fipa ni fupi, sauo si ukongo. Mbele yako kuna ukuku kuku ku. Sikio la chuma. Hey. Chuma. Che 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 che. Sikio la chuma. Chuma. Sikio. Homku kibao anaenda ba. Hey. Kuna live bendi. Hey. Eti wanaita zilipendwa. Mbona hey, hivi sasa zipendwi? Kwa vigoma vya Tanga, viuno vya kutenga, tunashare bakuli sio unamiliki tonge. Twaone tukitimba ni mputo, kisa mvuto wa kutu tu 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 tunga. Eh bale, achia kwanza namba moja ile. Achana na una akili wewe, ngoma yao hiyo wamelipa hela ujue. Hiyo sauti. Wanene. Yeah. Achia hiyo sauti manige. When you smile, I'm a pussy.
mwendo kiuno na sura na yakutai. Hey, muni tabana puwa usio. Hey, tupaka chini nyuma pele ni yatalio. Usele bali we upakikuwa malo. Ukiwanda musiwe pise na kundando. Ayo matuse na ito. Hey, panirini kagiwa kitambo. Kananu naga kakikosa bando. Ametinda kipesha kumando. Ananipeleka kama mtambo. Mtena you say you know me, know me, know me. Uza kundali stoki, stoki, stoki. Kwako si choki, choki, choki. Kama isha sugo, kundo, kundo. Para, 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 para. Cheesy. Nime kubali cheesy. Para, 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 para. Cheesy. Acheni alinte cheesy. Para, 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 para. Cheesy. Hey. Nime kubali cheesy. Pili, tatu, apu maduweka. Malizia mwanangu tunaenda faster. Sio lazima tuimbe ngoma nzima. Najua Sami ananivumilia sana kwa sababu ni kijana wake from another day not compete this window to moment about it. Momolikadi something about window. You not expect this moment about something touch to go vinda. Yeah yeah yeah. Yeah. This is the tama kabrini. About you know tama kabrini. Hey. Yeah, oh na puta mu. Yeah. Che. Che. My yes, yeah. Ninja bro. Askia mwenye nacho ndo ataongezewa supu, Lord help me. Lakini mwenye navo ndo waliozoea machuku, so don't blame me. Ni haki kumnyima yule asiye na chombo ili apate makombo, maybe. Lakini sio sisi wenye vikombe vitupu, tunao kwenye supu daily. Wengine wana safa, wanapiga masafa na mwisho hawaikuti mia. Wengine wana safa, pengine kwa masafa hatua hazikuti mia. Ukiona umepata na roho ina kutu, unakamba kwa kutu mia. Just to kutukea na ujube kesho ipo na mwisho na kutu. Basha ndo mtihani, tunaojisaishia na bado hatujipi mia. Mademu ni voucher, ni mwana tunajipigia. Natambi ni pupila shuhuni, kila mtu anajipimia. Mambo ni moto, tunajipimia. Mchezo, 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 mchezo. Nataka tucheze mchezo, nataka tucheze mchezo. Moja, mbili, tatu, si. Yeah, nataka tucheze mchezo. Usijua ni mchezo gani? Mchezo ni wako jificha na wana chezaga sana kitandani. Mchezo na masultani. Yani, kina chezo kiuno mechi pesi. Ajabu kwamba dume zima lina lio utasikia. Mchezo wangu utapewa. Tatizo sinaga kituo. Sulitaka mwenyewe kulewa. Sheti wale bila nguo. Mchezo wa kimba bababa na kima mamama unaleta vya. Wote, wote, nataka kusikia. Wanangu na kili nyo. Mchaga unashinda nchana, ukoni unalaki, afu unasema salado. Unakila, mlezi unauza nyumba hili, weka shima pana, tukukusha. Yeah, yeah, unakila. Asema unajirusha ni macho, unakili wewe. Pekoni ya wendi ndo unakili wewe. Nyumbani ya wachi ndo, yubadu nundo mdoma. Toto kwa kati bawe, kango ya nikupe data, na kisu na data. Unataka kukosti, ungo wa sharata. Unakili wewe. Ukili wako ufu master, unalilia papo, umelewa fanta. Unakili wewe. Aso barili kusanta, wee. Barili kuganda, wee. Mziki wa biashara ninafanya nyosi pia ni faridi kubanda. Ni faridi kubanda. Ato faridi kusanda. Hey, faridi kubanda. Hey, mziki wa biashara ninafanya nyosi pia. Yani, yani, unakile wewe. Una na na na. Una na na. Una kile. Una na na. Wote. Una kile. Jua kali na bonge la koti. Nataka uzungu rangi ya mpuna. Unakili. Utoke vipi bwana misosi. Bonge la iPhone wakati ngocha una fosi. Umesha niambia kula kwenu na unataka tupige story. Wakati mimi mwenyewe chuga mana shada tana migodoni. Asema wajanja wakisha jipanga. Mchaga kafunza kibanda. Mchacha tukizichanga. Mwenye akili wanasilamba. Asi kuganda. Mziki wa biashara minafanya ya usiti ya ni faridi kubanda. Faridi kubanda. Faridi kusanda. Faridi kusanda. Faridi kuganda. Faridi kuganda. Mziki wa biashara minafanya ya usiti ya ni faridi. Una akili wewe. Una na na na. Una akili wewe. Una na na na.
Abumadi moja, mbili, tatu, shika. Kufida amani, popote alipo. Kusole ni kufa kwa kushindana nani siwezi. Enu suwezi, kamsu vato niwezi. Na dawa ya motoni, sitaki fotoni. Kama makrabu, na maniga wako waksi wakisha wa. Everybody city, I told you be back, cause now on my way. I'm a dadem, I'm a damasi, G-Bebe, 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 no kiweza. Abu Madishika. Nimekuita kwa sababu yao vipi? Yeah yeah. Che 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 che. Mwanangu nipe mkono wote hapo.